Timu ya Yanga leo imetoa taarifa kuhusiana na majeraha wanayokabili katika klabu hiyo. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo: Kibwana Shomari, Pacome, Aucho, Yao Yao, ambao hao ni wachezaji ambao walipata majeraha. Aucho yeye alipata majeraha mapema tu kabla ya mchezo dhidi ya Azam FC ambapo yeye hakuweza kucheza. Kwa hiyo alienda kufanyiwa upasuaji, lakini Yao kwa sasa aliumia katika mchezo dhidi ya Azam FC pamoja na Pacome. Wachezaji hawa wamekuwa na majeraha katika mchezo huo. Sasa jumla wachezaji ni watano. Yanga wametoa tathmini kutoka ripoti ya daktari, na amesema kuwa wachezaji hao huenda wakacheza mchezo dhidi ya Mamelodi au wasicheze mchezo huo, kwani mpaka sasa majeraha yao ni 50%, hivyo hawezi kuthibitisha kwa watacheza au hawatocheza kabisa. Maneno hayo yakisemwa na afisa habari wa Dar es Salaam Africa Ali Kamwe wakati anazungumza na waandishi wa habari kutokana na ripoti hiyo ya daktari. Pacome yeye ameitwa katika timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini huku akiwa na majeraha na anaendelea kutibiwa, hivyo tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani. Lakini mpaka sasa wachezaji watano hao ndio walikuwa na majeraha hapo kunako klabuni hiyo. Bye bye.